Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kwa kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea. Na nikwambie, moja taarifa ambazo tunazo ni juu ya rais wa taifa la Marekani, Donald Trump, ameiahidi Ukraine haki ya kutengeneza makombora ya Patriot. Na amesema leo kuwa nchi yake itaipa Ukraine leseni ya kutengeneza mifumo ya ulinzi wa anga aina Patriot Marekani ili kuisaidia kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya Urusi. Anasema, tutawapa leseni ya kutengeneza mifumo ya Patriot. Hilo ni jambo zuri sana. Kwa njia hiyo, Rais Volodymyr Zelensky hatakuwa na sababu ya kulalamika kwamba hatuwapi mifumo ya kutosha. Watengeneze wenyewe. Bado hatujaijulisha kampuni inayotengeneza mifumo hiyo kuhusu uamuzi huu, lakini naamini kila kitu kitaenda vizuri. Hatua hiyo inatajwa kuwa ni mafanikio makubwa kwa Ukraine, ambayo imekuwa ikihitaji sana teknolojia hiyo katika vita ambavyo vinaelekea sasa kuingia mwaka wake wa 5. Kwa muda mrefu Zelensky amekuwa akiomba Ukraine ipatiwe mifumo zaidi ya ulinzi wa anga Patriot, ambayo ni ya gharama kubwa, inahitajika sana duniani na kuchukua muda mrefu kutengenezwa. Pia amekuwa akishinikiza Ukraine kupewa leseni ya kutengeneza teknolojia hiyo ndani ya nchi. Wengineko, afisa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Ukraine GUR na mshirika wake wamekamatwa kuhusiana na mauaji ya Anastasia Berezovskaya, mtu aliyehusika na jaribio la kumuua mfanyabiashara Vadim Yemolayev huko Monaco, kulingana na chapisho kwenye vyombo vya usalama vya channel ya Telegram ya Ukraine. Kuna dalili kwamba maafisa hao huenda walichangia katika kupanga jaribio la mauaji. Vilevile, uamuzi wa kutekeleza operation maalum ya kijeshi inaelezwa kwamba ulilazimishwa kwa kuwa Ulaya wala Marekani hazingeisikiliza Urusi. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema kwenye mahojiano na jarida Swedes The Wall Watch, ilibidi ichukuliwe kutokana na uzoefu wa kujadiliana na miji mikuu ya Ulaya na Marekani. Kwa hivyo mara tu unapoelewa kwamba hakuna mtu atakayekusikiliza, unachukua hatua kali, msemaji Kremlin alisema. Wanajeshi wa Urusi walishambulia vituo vya vifaa vya jeshi la Ukraine na miundombinu ya usafiri na maeneo ya kupelekwa kwa adui katika saa 24 zilizopita kwenye operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na nikwambia, vikosi vya Urusi pia vimefanya shambulio la usiku kucha kwa kutumia silaha za usahihi kwenye maeneo ya kijeshi na viwanda vya Ukraine huko Kyiv, kulipa kisasi mashambulizi ya Ukraine kwenye vituo vya raia, wizara imeweza kuripoti. Jeshi la Ukraine pia limepoteza takriban wanajeshi 1450 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote mstari wa mbele katika saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na wizara ya Urusi. Vile maandalizi yanaendelea kwa ajili ya mabadilishano zaidi ya wafungwa wa vita na Ukraine. Kamishna wa haki za binadamu wa Urusi Yana Lantratova anasema pia aliwaambia waandishi wa habari kwamba raia wote waliokamatwa na wanajeshi wa Ukraine kwenye mkoa wa Kursk ulio mpakani mwa Urusi wameachiliwa. Vilevile, mabadilishano mapya ya wafungwa wa vita yanaendelea. Mchunguzi wa haki za binadamu wa Urusi Yana Lantratova anasema kama alivyonukuliwa, ndio, hakika kutakuwa na mabadilishano, tunafanya kazi juu ya hilo bila kuchoka kila siku, Lantratova alisema. Aliongeza kuwa kazi pia inaendelea ili kuharakisha mabadilishano ya wafungwa wa vita. Anasema tutangaze tarehe za mabadilishano kwa kanuni ili mchakato usivurugwe, kwa sababu tunazungumzia maisha ya binadamu. Vilevile, kukataa kwa Ukraine kuchukua miili ya wanajeshi wake ni jambo lisilo na kifani katika historia. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova anasema hawawarudishi wanajeshi wao, hawawarudishi mateka wao, wafu wao au waliojeruhiwa. Hakujawahi kuwa na muundo au kikundi cha kijamii katika historia, achilia mbali taifa ambalo lingekataa kuwarudisha watu wao wenyewe, alikiambia kituo cha radio cha Sputnik. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza kwamba imekuwa ikizingatiwa kuwa lazima kila wakati kupata miili ya wapiganaji walioanguka kutoka uwanja wa vita kwa njia yoyote. Makubaliano yalifikiwa, miili ilipatikana, kuchukuliwa au kubadilishwa. Vilevile, wanajeshi wa Ukraine walipokuwa kirudi kutoka Vasilievka waliacha silaha, risasi na vilipuzi vilivyotengenezwa katika nchi za NATO kwenye nafasi zao. Mikhail Kinyazkin, kamanda wa kikosi cha shambulio cha kikosi cha 237 cha kitengo cha 76 cha ndege sehemu ya kituo cha Battle Group, anasema. Vile Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba Marekani ilipata sehemu ya ardhi ya Ukraine baada ya kusaini mikataba ya rasilimali za madini na Kyiv. Alielezea msimamo huu wakati wa mkutano na Volodymyr Zelensky.
Akizungumzia uwezekano wa ujenzi mpya wa Ukraine, Trump alionyesha imani kwamba nchi hiyo ina uwezo mkubwa. Anasema, tuna hisa kidogo katika nchi hiyo sasa kwa sababu tuna ardhi fulani katika nchi hiyo, lakini tuna madini. Kiongozi huyo Marekani alisema, akielezea ardhi ya Ukraine kama ardhi bora zaidi duniani kwa ardhi adimu. Ninatarajia kuitumia kwa wakati unaofaa, alisema. Mnamo Aprili 30, 2025, Marekani na Ukraine zilisaini makubaliano ya rasilimali za madini. Vyombo vingi vya habari na wanachama wa Verkhovna walionyesha kutoridhika na masharti ya makubaliano hayo, wakibainisha kuwa hati hiyo ilimaanisha Kyiv ingepoteza sehemu ya uhuru wake wa kiuchumi na kukosa dhamana za usalama zilizojadiliwa sana na ofisi ya Volodymyr Zelensky. Zaidi hayo, wabunge walikasirika kwamba hati mbili za ziada zilizotajwa katika makubaliano makuu hazikuwasilishwa. Hata hivyo, mnamo Mei 8 mwaka huu, bunge liliidhinisha makubaliano hayo na Marekani. Mkataba huo haswa ulianzisha mfuko wa uwekezaji wa pande mbili, ambapo Kyiv itachangia 50% ya mapato yote kutoka kwenye kodi mpya na leseni mpya za uchimbaji madini kwenye maeneo mapya. Mnamo Septemba 17, Marekani ilitoa mchango wake wa kwanza wa dola milioni 75 kwa mfuko huo. Mapema mwaka 2026, Rais wa Marekani alionyesha imani kwamba kutokana na makubaliano ya rasilimali za madini, Washington ingeweza kurejesha fedha zote zilizotumika kusaidia Kyiv na kuzalisha mapato makubwa zaidi. Vilevile, Rais wa Marekani Donald Trump hakuondoa kwamba dhamana za usalama za Marekani kwa Kyiv zinaweza kujumuisha hatua za kufunga anga ya Ukraine. Anasema, ikiwa ni lazima ndiyo, Trump alisema wakati wa mkutano na Volodymyr Zelensky kando ya mkutano wa NATO huko Ankara. Kiongozi huyo wa Marekani alitoa jibu hili alipoulizwa kama alifikiria uwezekano kwamba dhamana zinazowezekana zinaweza kujumuisha kufunga anga juu ya Ukraine iwapo kutatokea mzozo mpya. Na Trump ameyaita mashambulizi ya Ukraine ndani kabisa eneo la Urusi kuwa ni ongezeko la kasi, lakini ameongeza kuwa yanaweza kusaidia kumaliza mgogoro huo. Ni ongezeko la kasi, lakini pia ni ongezeko la kasi ambalo linaweza kusababisha mwisho wa mgogoro, alimwambia Volodymyr Zelensky kando ya mkutano wa kilele cha NATO. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliyehudhuria mkutano huo alimuunga mkono. Nadhani huu ndio mwendo uliobadilisha vita hivi katika miezi michache iliyopita. Warusi wanaona ni vigumu zaidi kutetea anga zao wenyewe. Tunatumai kwamba hilo litaunda nafasi sasa kujadili mwisho wa vita hivi. Vilevile, Bulgaria imeishiwa na silaha na risasi katika hifadhi zake za kijeshi zinazopatikana kwa ajili ya kuhamishiwa Ukraine. Waziri Mkuu wa Bulgaria Rumen Radev anawaambia waandishi wa habari, tumemaliza uwezo wetu wa kutoa msaada wa kijeshi. Ninarejea silaha na risasi kutoka kwenye hifadhi za vikosi vya wanajeshi vya Bulgaria. Tayari tumewasilisha vifurushi 13 vya misaada na hatuna chochote kilichobaki kwa Ukraine. Vilevile, Ukraine imepotoka kutoka kwa mpango wa amani uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump na sasa inasukuma mbinu mpya na bora zaidi ya kukomesha mgogoro huo, The New York Post inaripoti kinukuu maafisa wa Ukraine. Kulingana nao, Kyiv inatafuta kumshawishi kiongozi huyo wa Marekani kwamba bado ina ushawishi mkubwa katika mgogoro huo kabla mkutano kati ya Trump na Volodymyr Zelensky kando ya mkutano wa NATO. Maafisa wa Ulaya walimtaka Trump kuiona Ukraine kama mali ya kimkakati badala ya dhima, gazeti hilo liliandika. Ushawishi wao ulienea zaidi ya mazungumzo rasmi, huku viongozi wa Ulaya wakimpa Trump zawadi za siku ya kuzaliwa wakati wa chakula cha jioni cha faragha kwenye mkutano huko, New York Post imegundua. Utawala wa Kyiv umeonyesha uchokozi kila mara na tabia ya kushambulia vituo vya nishati duniani ambavyo Urusi inaviona kuwa hatari. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema Jumatano, tunadhani kwamba utawala wa Kyiv umeonyesha uchokozi kila mara na tabia ya kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya vituo muhimu vya nishati duniani ambavyo tunadhani ni hatari sana. Mapema Gazprom ilisema ndege isiyo na rubani iligonga kituo cha kompresa cha Krasnodarskaya cha bomba la gesi la Blue Stream. Vilevile, Jamhuri ya Korea imetangaza kutenga dola milioni 100 kama misaada ya kibinadamu kwa Ukraine wakati wa ushiriki wa Rais Lee Jae-myung katika mkutano wa kilele wa NATO kwa Ankara, ambapo alialikwa kama mmoja wa washirika wanne wa Indo-Pacific wa muungano huo. Mshauri wa usalama wa kitaifa Wing Sung-lak anasema wakati wa mkutano huo, akisema kwamba Seoul ilionyesha kujitolea kwake katika kuchangia amani na utulivu wa kimataifa. Hii ni Jamhuri ya Korea Kusini, sio kaskazini kwa Kim Jong-un. Shukrani kwa Babe wa Kivita. Mimi ni The Rich Voice. Asante.